My competitors must wake up to the reality that I am their competitor. Uhuru Kenyatta is not their competitor. They should stop wasting Uhuru Kenyatta's time. Wakuje wajipange. Wakue na candidate wao kama wataweza kukubaliana. Wakue na chama yao kama hii yetu ya UDA. Na ukue na mpango yao kama hii yetu ya bottom up. Wawache tu kucriticize. Tafuteni an alternative. It is not enough to criticize the bottom up approach. You need to come up with your own. Ama niaje jameni? Tuko pamoja? Na wajipange kwa sababu wenye kuamua ni nyinyi. Ama niaje? Watoke kwa mahoteli. Na watoke kwa boardroom. Wakuje tukutane kwa kiwanja ya wananchi. Mimi nauliza nyinyi. Yani hawa wanaume wote. Hakuna mmoja ako tayari kuja kuangaliana na mimi macho kwa macho. Ati saa hii wanajipanga kuungana. Ati the only way they can have a contest with me is if they unite. Lakini wakikuja mmoja mmoja, asubuhi na mapema.